If there is kama kunayo a deity, miungu, and an altar na madhabahu of poverty in your family, ya umaskini katika familia yako, it doesn't care how much money you'll get. Haijalishi utapata pesa ngapi. They will take it away. Wataichukua. I don't know if I'm talking to somebody. Sijui kama ninamuongelesha mtu. Am I talking to anyone in this church? Yeye ninamuongelesha yote ndani ya kanisa hili siku ya leo. Now listen. Sikiza sasa. If there is an altar of poverty. Kama kuna madhabahu ya umaskini. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And you cannot know it. Na hauwezi kuijua. Or you don't know it. Ama hauijui. But I want to tell you. Nataka nikuambie. Altars. Madhabahu. We serve them. Tunazitumikia. Directly or indirect. Kwa kujua moja kwa moja ama sio moja kwa moja. And mostly ignorantly. Na sana sana kwa kukosa ufahamu. For this reason. Kwa sababu hii. You can sell the land. Unaweza ukauza shamba. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Having planned, ukiwa umepanga, that you want to increase the land somewhere, ya kwamba unaenda kuongeza shamba mahali, but after selling it, maybe 2 acres, na pengine baada ya kuuza eka mbili, the devil, shetani, behind the shrine, aliye katika madhabahu, will invite your husband, atakaribisha mume wako, to a certain restaurant, katika mahali pa kula fulani, or a club or a bar, katika kilabu ama bar, then your husband will go there, mume wako atakwenda pale, and say I'm going only to break one bottle, akasema naenda tu kufungua chupa moja, and I'm not going to go beyond there, na sitaenda zaidi ya hiyo. So I don't want anybody to blame your husband. Sitaki yeyote aweze kulaumu mume wako. If your husband swallowed a car, kama mume wako alimeza gari. If your husband swallowed the land, kama mume wako alimeza shamba. Don't blame him. Usimlaumu. It went through him to service the altar that is invisible in family. You keep quarreling. Unaendelea kugombana. You keep going looking for prayers. Unaendelea kugombana ukitafuta maombi. To try and salvage. Kujaribu kuokoa. The situation. Hali. I want God to deliver you today. Nataka Mungu akukomboe siku ya leo. Every invisible altar. Kila madhabahu isiyoonekana. Behind my back. Ikiwa iliyo nyuma yangu. May God destroy you by the blood of His Son. Akuangamize leo kwa damu ya mwana kondoo. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Someone say in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hello. Hello. Hey. Then your husband will go to a club. Mume wako ataenda katika kilabu. In the name I'm taking just a bottle. Kwa jina naenda tu kukunywa chupa moja. Then he will repeat the second bottle. Atarudia chupa la pili. The third bottle. Chupa ya tatu. The full crate. Atakamaliza crate yote. Second crate. Crate ya pili. Then now everybody. Sasa kila mtu. So everybody take one. Kila moja chukua moja. Take one. It is members day. Chuka moja chupa moja so moja leo ni siku ya members. Your land is converted to be a party for members day. Shamba yako inabadilishwa kuwa siku ya members. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Not all friends are from God. Sio marafiki wote wanatoka kwa Mungu. Some are agents of darkness. Wengine ni wakala wa giza. They are hired. Wamelipwa. To pull you into destruction. Kuweza kukuvuta uende kwa uharibifu. Today. Ninaomba siku ya leo. May God separate you from anyone in your life. Kutenganisha na yeyote kwa maisha. That the devil is using to ruin your life. Shetani anatumia kuharibu maisha. Toka nje. Amen. Amina. Are you aware that? Je, unajua ya kwamba? One man like my own. Mtu mmoja kama mimi. Can consume 80,000 within 2 hours. Anaweza akamaliza 1,800 kwa masaa mawili. 80,000. 1,080. Amen. Amina. Then tomorrow. Na kesho. Another 100,000. Laki moja. Then another day. Siku nyingine. Another 100,000. Laki moja ni alingine. Then the entire land. Na shamba yote nzima. That the family worked for. Ambaye familia ilifanyia kazi. For almost 15 years. Kwa karibu miaka 15. Is consumed in 4 days. Inamalizwa kwa siku 4. Because the deity. Kwa sababu
and the shrines has lacked for so long. They have lacked the service from the family members. So they will demand everything. And if you ask that person, how did it went that you consumed land? He will tell you, I cannot even explain. I don't know how it happened. Listen. Skiza. If there are some kama kuna wengine, altars kama kuna madhabahu, that is not serviced ambayo haijahudumiwa, in your life, katika maisha yako, they can refuse, zinaweza zikakataa, for you to progress. Kwako kuendelea. You can build a house, unaweza ukajenga nyumba, that you can afford it. But you will build it the rest of your life. And if you build it by force, without servicing them, the day of opening the house, before you open, you will die. And people will wonder what happened. This man, after building a good house, he did not enjoy anything. He collapsed and died. He did not enjoy the house he built. Because some powers on the ground can never let you climb to any ladder. But I am here today, standing upon this altar, declaring upon your life that no devil from your background that will frustrate your life. I destroy their foundation. I destroy their strongholds in the mighty name of Jesus. Every satanic stronghold that are speaking negative against your children, against your family, I command them to die. Somebody say die. I cannot continue this way. You have to refuse to be in one position. You have to refuse to live in one level. Our God is not monument. Our God is God of movement. So you must move. As he moved with Abraham, also you can move to a place of your success, to a place of your prosperity. Hallelujah, somebody. Hallelujah. Be seated, please. Be seated, come on. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Now listen. Sikiza sasa. There is this character in Bible. Kuna huyu mtu katika Biblia. We've read always about him. Tumesoma kila wakati kumuhusu. His name is Gideon. Jina lake ni Gideoni. He's found in the book of Judges chapter number 6. Ako katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6. This guy, huyu mtu, according to God, kulingana na Mungu, he was powerful. Alikuwa na nguvu. According to himself, kulingana naye, he was inferior. Gideoni alikuwa ni duni. I want to say this. Nataka niseme namna hii. The strength, nguvu, of weaknesses, ya udhaifu, is contributed, inachangiwa, by environment you are living in. Na mazingira unayoishi. I wish I was talking to somebody with understanding. Listen, my friend. Sikizeni marafiki zangu. You cannot do something bigger. Hauwezi kufanya kitu kikubwa than all your environment look like. Kuliko vile mazingira yako inafanana. And everybody is reckoned by the place you came from. Lakini mmoja anatambuliwa kutokana na mahali ametoka. You cannot come from inferior family. Hauwezi toka kwa familia duni. And think you can go out and speak big things. Na usifikirie unaweza toka nje unene mambo makubwa. Your background will suppress you. Mahali unatoka itakudunisha. Like that place. Kunena kama mahali pale. May God deliver you today. Mungu akukomboe siku ya leo. Somebody say yes. Tuseme ndio. Hey, when David wakati Daudi went to warfare, alienda kwa
vita. When he presented himself there, alipojitokeza pale, he told the guys there, aliambia watu pale, I can kill this Goliath. Inaweza nikamua huyu Goliath. I can destroy him like nothing. Inaweza nikamwangamiza kama bure. But he was bure. Told. Lakini akaambiwa. Young man. Kijana mdogo. Who are you? Wewe ni nani? And where are you coming na from? Na unatoka wapi? And what are you? Na wewe ni nini? Hello? Hello. So the report Reporti went to King Saul. Ikaenda kwa mfalme that Sauli. There is a teenager here. Ya kwamba kuna kijana there is a young hapa. Lad. Kuna kijana who is so bold and strong. Ambaye ana ujasiri na nguvu. Who has said ambaye amesema. He can deliver Israel. Anaweza kukomboa Israeli. We can give him a chance. Tunaweza kumpatia nafasi. Then David went there. Daudi akaenda pale. But Saul inquired from one man. Lakini Sauli akamuuliza mtu mmoja. Who is this boy? Huyu kijana ni nani? Somebody says. Mtu akasema. He is the son of Jesse. Ni mwana wa Yesi. The Bethlehemite. Yule anayetoka Bethlehem. Then Saul says. Sauli akasema. Who is that Jesse? Na Yesi ni nani? Because they were not known people. Kwa sababu hawakuwa watu waliojulikana. If you come from unknown people. Ukitoka kwa watu wasiojulikana. It will take you long time. Itakuchukua muda mrefu. To give yourself identity. Uweza kujipatia kitambulisho. Say, devil, you are a liar. Shetani, wewe devil, ni mwongo. You are a liar. Shetani, wewe ni mwongo. Hallelujah. You'll give yourself names. You'll give yourself your own names. Utajipatia majina yako. Patrick Choginda, all Patrick names. Patrick Choginda, majina but yote. The background. Lakini mahali unatoka. Will speak stronger than your names. Itanena na nguvu kuliko majina yako. It doesn't care. Haijalishi. Calling yourself a prophet. Kujiita nabii. Or a bishop like myself. Kama askofu kama mimi mwenyewe. That one will not matter. Hiyo haitajalisha. What will matter is where I came from. Ila itajalisha because imani nimetoka. Where you came from. Kwa sababu mahali nimetoka. Will give you a name. Itakupatia jina. Jesse the Bethlehemite. Yesi Bethlehemu. Jesus the Nazarite. Yesu Mnazareti. So that's why people were keeping asking. Ndiposa watu walikuwa nauliza. Who is this man Jesus? Huyu Yesu ni nani? They were saying we don't know him exactly. Walikuwa nasema hatumjui hakika. Some are saying he's coming from sijui Nazareth. Wengine wanasema anatoka sijui Nazareth. Sijui was in Galilee. Sijui anatoka Galilayo. After Jesus performing massive miracles. Baada ya Yesu kutenda miujiza mikubwa. They were still questioning him. Bado walikuwa namuuliza. Because of the background. Kwa sababu ya mahali anatoka. May God deliver you today. Mungu akukomboe leo. From any evil background history. Kutoka kwa historia maovu ambayo unatoka. Any history from evil grounds you're coming from. May the blood of Jesus delete damu it today. Ya Yesu ikaondoe leo. May the blood of Jesus delete it today. Damu ya Yesu iondoe leo. Hallelujah. Am I speaking to anyone here? Teni na mwongelesha yeyote hapa. Amen. Amina. Listen. Sikiza. We are educating our children here. Tunasomesha watoto wetu hapa. We spend to the last coin. Tunatumia pesa yote mpaka ya mwisho. To make sure that our children are educated. Kuhakikisha watoto wetu wamesoma. So that they can be somebody's in society. Ili wawe watu katika jamii. But if they are not reckoned with somebody or on some on a certain place. Lakini kama hawaitanishwi na mtu yeyote ama mahali fulani. Your children will be asked, where are you coming from? Watoto wako wataulizwa unatoka wapi? Say Kaitui. Nasema Kaitui. Where particularly in Kaitui? Wapi hakika kule Kaitui? Chemurum. Chemurum. Is the name like that in this country? Je, kuna jina kama hiyo katika nchi hii? The officer now in question will ask the boy. Officer ndio atakuwa anamhoji yule kijana. Do you have a place known as Chemuro? Je, tuna jina ya mahali inaitwa Chemuro? I see you have good CV but go naona, outside I will call you later. Naona una CV nzuri lakini nenda nje nitakuita baadaye. Praise the Lord. Bwana asifiwe. But if you go there and say, lakini ukienda pale useme, my father, baba yangu, my father's father, baba ya baba yangu, is a brother to Jomo Kenyatta. Ni ndugu ya Jomo Kenyatta. They are cousins of cousins. Ni binamu wa binamu. So even me, ata nami, I am called Muigai. Naitwa Muigai. Njuguna. Njuguna. Then they will say, okay. Watasema, okay. Oh. Oh. Eh. Yeah, you are not so bad, please. Hauko vibaya sana. Can I see your CV? Wacha nione CV yako. So you have D plus. Kumbe uko na D plus. But just sit here. Lakini katu hapa. And you'll be given a cup of tea while they are attending to you. Na utapewa kikombe cha chai na wanakushughulikia.
Say, oh God. Hey, Mungu. Deliver me from background of my family. Can you lift up your right hand and pray? Oh God. Hey, Mungu. Deliver me Unikoboe. From my family background. Oh yes. Yo. Be seated. Keti. There are genius in this church today. Kuna watu werevu katika kanisa hili. There are some people who are knowledgeable here. Kuna watu who can add value to this society. Ambao wanaweza ingiza dhamana katika jamii. But because of their background. Lakini kwa sababu ya mahali wanatoka. They cannot be recognized. Hawezi kutambulika. It took David. Iligharimu Daudi. 17 years of battles. Siku miaka 17 ya vita. To give himself name in Israel. Kuweza kujipatia jina so Israeli. So he fought it. He fought it. Alipigana. He fought the battle. Alipigana vita. I pray today. Ninaomba siku somebody ya in this church. Katika you must hili. Fight. Lazima upigane. You must resist. Lazima upige. You must attack. Lazima ushambulie. You must destroy. Lazima uharibu. Somebody say yes. Nasema ndio. I will fight. Nitapigana. I don't care. Sijali. I know myself. Ninajitua. I have the oil of God. Nataka mafuta ya upon Bwana. My head. Kuya kichwa changu. I don't care. Sijali. What my family history kila says. Historia familia what I know. Kila ninajua. Is that in me. There is a spirit of God. Kuna roho wa Bwana. Greater is he. Mkuni yule. That is in me. Than he that is in the world. Kwa yule aliye ulimwenguni. Hallelujah. Onemie nane. Aliye ndani yangu ni mkuu. Kusinde miguani. Kuliko yule aliye ulimwenguni. He is in me. Aliye ndani yangu. Is greater. Than he who is in the world. Kuliko yule aliye ulimwenguni. Ora kababosha. Shakarababoya. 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 My enemies, you can never bury me alive. My enemies, you can never underrate me. My enemies, you cannot push me around. Greater is he that is in me than he is in the world. Hallelujah. Therefore, you have no permission Shetani hauna ruhusa to bury my name. Kuweza kuzika jina lako. Therefore, you have no permission Shetani hauna ruhusa to discriminate me. Kunitenga mimi. Therefore, you have no permission Shetani hauna ruhusa. I want the devil to know it today. Nataka shetani ajue siku. Even if you are now sick. Hata kama wewe ni mgonjwa sasa. That sickness is not for death. Lakini ugonjwa si you will fulfill your mandate. Utatimiza jukumu lako. You will fulfill your days. Utatimiza siku zako. Shetani, you are a liar. Shetani, wewe ni mwongo. Your time is expired. Wakati wako get out of my life. Toka kwa maisha yangu. Get out of this life. Toka kwa maisha hii. Baba say yeah. Sema ndio. Say yeah. Sema ndio. Fire. Sema ndio. I feel the fire in this house. Ninahisi moto ndani ya nyumba hii. There is fire around the house. Kuna moto ndani ya nyumba hii. Holy Ghost fire is in the house. Moto wa Roho Mtakatifu ndani ya nyumba. Holy Ghost fire is in the house. Moto wa Roho Mtakatifu iko ndani ya nyumba. Listen. Sikiza. Be seated. Keti tafadhali. There's somebody called Darius. Mtu anaitwaye Dario. In the Bible. Katika Biblia. And there's somebody called Bethesda. Na kuna mtu aitwaye Belsesa. Belsesa. The king. Mfalme. Who took over from Nebuchadnezzar. Ambaye alichukua kutoka kwa Nebuchadnezzar. And he took the vessels of the house of God. Na akachukua vyombo vya nyumba ya Mungu. And used with his concubines to drink wine. Na akatumia na mazuria yake kukunywa divai.
And it came to the knowledge of God that his vessel was abused. And God sent a finger from heaven to write a script on the wall. Mene, mene, tekel vasin. Mene, mene, tekel vasin. Then the no man was able to interpret the word. But there was one man in that kingdom. His name was Daniel. And he was called upon to come and interpret the writings. And he just and gave, came and gave interpretation. That many, your days are numbered. Tekel, your kingdom is divided. Fasting mean the kingdom is going to do people median and passions. Instead of him repenting after being told by Daniel that your kingdom and your life has come to an end, he placed a crown of gold upon the head of Daniel and the ring of gold, and it, he did not repent so that the writings will be deleted. So he kept dancing. And the Bible says that night death came over his life and he died. I want to pray for somebody today. If there is any writings in your world, in the calendar of the family members, that is saying that your days have come to an end, as I repent here, may that writings be deleted. May those scripts be deleted. Somebody say, be deleted. Hey! Any writings on the wall accusing you, speaking negative against you, as you pray in this house, may the same hand coming from God delete those scripts on the wall, and may it be written that you will live to succeed. You will live to see your generation. You will live to see your great, great, great grandchildren. Now be seated, please. A moment. Amen. Amina. If you see Gideon. Okay. I've not read the scripture. Sijasoma andiko. But you know, I don't preach without scripture. Lakini si ubiri bila andiko. So I want you to understand that I've been preaching through the scriptures ever since I started. Nataka ujue kwamba nimekuwa nikihubiri kutoka kwa maandiko tangu nilipoanza kuhubiri. Okay, we can read one. Tunaweza tukasoma moja. Judges 6:16. Waamuzi 6:16. We want to hear what Gideon said. Tunataka kusikia kile Gideon alisema. I want to say this. Nataka niseme hii. You found it? Je, umepata? Let's make sure you read it. Hakikisha unasoma. Je, umepata Waamuzi 6:16? Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe. Nawe utapigana na Wamidiani kama mtu mmoja. Can you go back to 15, please?